Naam, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwalimu vipi? Alhamdulillah. Mimi kwanza nikupongeze. Na pongezi zangu zinakuja kwamba harakati unazozifanya wewe katika upande wa kasda ni wa mapinduzi na ni wa kuigwa, kwa sababu sisi watu wa madrasani tuko hivi. Katika utumizi wetu wa kaswida tumegawanyika. Kuna dufu ndogo, dufu kubwa. Lakini katika dufu ndogo zina tuni zake mbili na dufu kubwa zina tuni zake mbili. Muziki ni baridun na muziki moto. Lakini katika upande wa muziki moto, wengi wanapaza kwa suda zao zinaenda hewani, lakini hawafanyi vizuri kwa sababu njia hawajui. Mwalimu, nikupongeze katika hili. Asante sana wallahi. Mwalimu, tumeona event ndogo imependeza, ina watu wengi. Tunataka tufahamu event hii imekuja kwa miongoni mwa wanachama wa crew ya Uraila au imekuja timu nzima kwa ajili imeitwa ifanye hii event? Hii event ni kwa ajili ya dada. Ndio. Ambayo ni birthday yake leo. Leo ilikuwa ni birthday yake tarehe 20 November. Ndio. Sasa katika kufikiria tumfanyie kitu gani tuano huyu? Kitu ambacho anakipenda yeye mwenyewe ni kuimba. Ina maana tulivyofikiria tukaona, kwa nini tusijiite sisi waimbaji tukaja kumuimbia dada? Umeona? Na yeye atuimbie, tushie idea za kuimbiana katika birthday yake. Tupatana, nadhani raha umezipata. Wallahi raha zimekuwa mno nyingi. Lakini katika upande wa kualika watu, tumeona robo tatu ya waliokuja hapa ni watu wa makamati, kwa sababu hata mimi pia ni mtu wa makamati. Ukinitoa katika habari pia ni mtu wa makamati. Inakuwaje mmechukua watu wa hivi? Kwa nini msichanganye watu? Kuna vita kubwa hapa ndani. Yaani kila mtu apigane. Kila mtu apigane. Mwalimu, kwa sasa upo darasa gani? Kwa sasa nipo Takrima. Upo Takrima? Ndio. Kuna darasa moja la dufu ndogo nalitumikia na tukachamazi. Ni darasa gani? Ni mtoni, inaitwa Maamur. Maamur. Yes. Kuna kasida mpya ambayo umeiandaa wewe kuipeleka pale Takrima sasa hivi? Yes, kaswida zipo. Na kwa sasa hivi uwanja upo kwa Mwalimu Abdulrahman. Upo kwa Abdulrahman. Mwalimu Abdulrahman bin Maadh sasa hivi wanapeleka uwanja vizuri. Sisi wengine tuna majambo majambo, lakini alhamdulillah Takrima ipo. Hii imezoeleka, watu wanakuita majina mengi, lakini miongoni mwa majina wanakuita yeye wanakuita Twaha Mabashirafu. Kwa sababu ya utunzi wako na ubobezi wako katika upande wa kasida aina za Bashirafu. Hizi kasida za Bashirafu, kwa mara ya kwanza wewe alikufunza ni nani? Mimi nilikuwa nasikiliza watu wenye ujuzi sana. Ndio. Nasikiliza mtu mmoja anaitwa Muhammad Elias, na msikiliza mtu mmoja anaitwa Abdallah Isa. Hawa watu Allah amewapa kirma, amewapa karama katika vichwa vyao, wana utunzi mkubwa sana. Ndiyo. Wanafanya vitu vikubwa sana. Ndiyo. Sasa unajua, unaposikiliza wanaojua lazima uje kujua. Sasa ndio maana imefika hatua kwamba naweza kusema Tanzania nzima ama Dar es Salaam na visiwani, huwezi kukuta madrasa inapiga Bashirafu bila kutumia baadhi ya vipande vyangu. Sasa, kwa sababu nilijiwekeza huko muda mrefu before, tangu nipo huko nyuma huko katika mambo ya Bashirafu. Sasa ndio watu wanataka kufahamu ni Bashirafu gani ambayo uliitengeneza na ikasumbua na mpaka sasa inasumbua watu, wanaisikia tu lakini hawajui kama hii ni ya kwako. Bana, zipo nyingi sana. Kama hipi? Ya kwanza pande la nazi. Ndio. Kipepeo. Nyingine ndo basi tena. Bana, wewe mpenzi mtazamaji, kama ulikuwa ujui unaimba tu, kalete pande la nazi leo naifanya kazi, au kipepeo na kutuma upeleke salamu. Uenda ikawa unaimba madasani kwako kwa ajili ya kuchukua vinara na kusherehesha, lakini hizo kazi ameandaa mwamba hapa. Kainakshi au Twaha Mabashirafu. Mwalimu, unazungumza nini kuhusiana na watu wanaoingia katika kasda wanapotea, wanaingia wanapotea, unawashauri nini ili waweze kukaa katika event wa manage ile level? Game inahitaji uvumilivu sana, kwa sababu katika game unakutana na vitu vingi. Hii game ambayo tunayo, unakutana na vitu vingi, unakutana na hasadi, unakutana na maneno, unakutana na kutokuambiwa ujui. Lakini mimi naamini kupotea njia ndo kujua. Naelewa, yani maana yake kwamba sehemu unaenda ukikosea kufika, basi kesho utafika tu. Mimi mara zote au mara nyingi nakusikia katika bayati ukitengeneza Bashirafu na kaswida, lakini sikuwahi kusikia katika Ijazi. Ijazi. Nataka nisikie Bashirafu ya Ijazi. Bashirafu za Ijazi zipo. Ila sasa unajua wakati kiufundi na kiilmu. Ndio. Sauti hizi zilivyopangiliwa. Ndio. Kila sauti ina sehemu yake ya kufikia. Yaani maana yake unapoimba Ijazi, sisi tukutane msibani yani. Watu tuna huzuni sana, tuna huzuni. Tuna huzuni yani. Na maana mtu anakuwa kanyongea, lakini mimi nataka kucheza safi sana. Mimi nataka nifahamu.
kutoka kwenye Hijazi kwenda kwenye Sika inawezekana? Inawezekana sana. Inawezekana? Hey. Nataka kutoka Hijazi uje Sika. لَمَّا غَنَى حَسَنَتْ مِنْ نَفْسُ قَائِلَةً يَا وَيْكَ ذَنْبِكَ مِسْطًا بِالْطِيبِ مُنِيبِ Mashallah, ebwana, kati ya mtu ambaye ukikutana naye akikuhoji unapata tabu ni mimi kwa sababu mimi uniongopei. Najua Sika aje Mirazi na Bayati. Katika mtu ambaye mimi simkubali katika wasanii wa Kasuda ni yule anayetumia njia moja kisha hazijui nyingine. Lakini pia miongoni mwa watu nisiowakubali ni yule ambaye anazijua njia zote lakini huwa simpi saluti kama atashindwa kuhama njia moja kwenda njia nyingine. Ingawaje watu wanasema kutoka Bayati kwenda Sika ni ngumu. Mwalimu inawezekana? Inawezekana. Kutoka Bayati kwenda Sika? Inawezekana. Shawa pita. ما رأيت للتي من طبيب خير طه قرة عين حبيب ما رأيت للتي ايوه Alitoka Marijoka hapa aliniambia ni ngumu sana na ni kweli haiwezekani. Ukiona mtu anaweza mpe saluti zake. Saluti bro. Inshallah. Dua. Waza salamu alaykum wa alafu amiko.